Karibu mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Jina langu naitwa Akili Mwangaza. Mifumo yetu ya upepo inatuonyesha upepo wenye kasi ya kilomita 20 hadi 30 kwa saa unatarajiwa kuvuma katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo mpaka makubwa kiasi. Mifumo yetu ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa usiku wa leo. Mpenzi mtazamaji, maeneo yanazunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Morogoro, pwani yote pamoja na mkoa wa Ruvuma, kunatarajiwa hali ya kiasi mvua na ngurumo za radi kwa maeneo machache. Wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kanda ya kati, kunatarajiwa hali ya kiasi mvua kwa maeneo machache. Kwa siku ya kesho, mpenzi mtazamaji, maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma, kunatarajiwa hali ya mawingu mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Wakati maeneo yote ya pwani pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, maeneo ya Mara, maeneo ya Simiyu, Mwanza pamoja na Shinyanga, kunatarajiwa hali ya kiasi mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya kanda ya kati, kunatarajiwa hali ya kiasi mvua kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna ziada, tunakutakia usiku mwema.